Nilishamkataa. Yaani mimi na misimamo tangu anaingia yule mtu mimi nimemwangalia nilishamkataa. Umeelewa? Mimi nilishamkataa, mimi nilimkataa Manula. Mimi mchezaji nikishakwambia huyu hamna mchezaji, huyu hamna mchezaji. Na mule hamna mchezaji. Mule pale hamna kitu. Pale hamna kitu. Tusifiche. Na sisi mashabiki ndio tunaosababisha mwalimu yule amchezeshe. Yule tuwe na kauli moja, huyu hamna kitu. Alotuletea Dumbi ana dhambi. Aloaletea Dumbi ana dhambi. Umeelewa? Hamna mchezaji bwana mle. Serious kabisa. Yaani yule pale ndo akina Mwangosi hao. Ni bora angesalia Mwangosi. Umeelewa? Bora afadhali akabaki huyo Mwangosi tu angaike naye. Mshahara wa kawaida, mshahara mdogo, lakini kwa Dumbia mimi hapa binafsi yangu mimi. Sio mashabiki wengine sio wakatazi wao waendelee kumpenda. Yaani kinachofanyika sasa hivi kama comedy. Sama watu wanataka kucheka ndio utasikia Dumbia lakini kiuhalisia kama jana mwalimu ametake risk. Jana ametake risk. Haiwezekani wachezaji wako 9, tuna upungufu wa mchezaji mmoja, alafu unamuingiza Dumbia ambaye tayari tena unaenda kupunguza mchezaji mwingine. Ile timu itakuwa ibaki vile vile na viungo tu. Kafanya mistake kubwa sana jana mwalimu. Pamba yenyewe tu kwa sababu ndio hivyo nao Pamba timu yao haiko vizuri tofauti na timu ya mwaka jana wale kina Mashinde kina nani kina Teglis. Lakini kama ingelikuwa Pamba ya mwaka jana ile tushapoa red card mimi nakwambia ingekuwa shughuli nyingine. Kwa hiyo mwalimu ametake risk jana kumtoa Mpanzo afu kumuingiza nini? Dumbia labda baadaye huko timu ishashinda ishafanya nini goli 4-5 aingie aanze kupata experience. Lakini sio kama mchezaji mbaya, ila kwa timu ya Simba kwa sasa tulipofika na mahitaji tuliokuwa nayo tushakosa kombe misimu 5 mfululizo. Klabu bingwa tumeshindwa kuingia nini robo finali msimu wa mwaka jana. Hatukustahili kuwa na mchezaji kama Dumbia. Mimi nakuwa ni mkweli kabisa. Akifunga ni prove wrong, lakini mimi ndo msimamo wangu uko hivyo. Dumbia kwangu mimi kwa level ya Simba tulofikia sasa bado tumepigwa. Ticha, mimi nisikuchoshe sana, nikushukuru. Asante sana.